upande wa pili. Kama hii ni kweli mbona waliokwenda warudi? Labda pazuri, labda amekosa nauli, labda wamekumbwa na kalaha mbalimbali. Mashamba waliuza mifugo wakenda mjini, tukabaki na mahandazi walipozepwa na madini. Nisikilizaje njenje? Kwa mzima langapi nakwambia kuhusu kuja kwangu? Eh? Hivi, huelewi kwamba unazungumza na babako mkubwa? Bangu mimi kashafariki. Mimi ni babako pia niliobakia. Mimi na babako tumezaliwa siku moja, tumepishana sekunde tu. Sekunde nne ndo tumepishana na babako mzazi. Mimi ni kurwa, baba yako ni doto. Hivi, ni adabu ya aina gani ambayo unaileta katika uko wetu? Wewe na mzee ndo ndugu. Mimi na wewe sio ndugu kabisa. Mimi nipo peke yangu. Na mwenyewe unajua kabisa nipo peke yangu. Lakini mzee, mambo yako mimi siyapendi, ndio maana wewe sikutaki. Kwa nini unanifasafata mzee? Kwa nini? Aha, basi nipishe niingie ndani. Uingie wapi? Niingie ndani. Ah, nipishe niingie ndani. Oh, na vitu vyako. Ah, sasa mwanangu, laiti kama ungekuwa unajua ujio wa safari yangu kufika katika nyumba yangu, ungefurahia. Ah, mna cha safari hapa. Unajua katika ukoo wetu wewe ndo mtoto mkubwa ambaye mila na desturi za familia yetu ya kichifu inatakiwa kitu chochote ambacho kinohusiana na tamaduni arithishwe mtoto wa kwanza. Nataka nikupe mikoba ili uweze kuwa mrithi wetu. Sitaki mikoba, sitaki vikoba, sitaki mikoba. Mambo ya uchawi, mambo ya ushirikina, mimi na wewe vitu viwili tofauti. Na ndio maana nimejitahidi sana kusoma ili nisimamie mali ya mzee wangu. Hata ukisoma, sasa hivi Tanzania yenyewe inahamasisha utamaduni. Hivyo unaelewa nini maana ya utamaduni? Utamaduni ni kwamba tusiache tiba zetu za asili, sio uchawi. Ni silaha za asili. Ni mambo ya kiasili. Kuna mtu anaweza kukuletea tafash ukaona ya nini uende polisi wakati mkoba unao mwanangu, alafu umechukua mwili yetu. Mili hii ni ya kutu kabisa. Mshamba, mambo yako unaweza kunitekenya. Staki. Usinitekenye, staki. Kwanza kujua mimi mzee nakushangaa sana, sababu toka marehemu baba alipofariki hujaonekana kwenye msiba, hujaonekana kwenye 40, hujaonekana ndani ya mwezi mpaka mwaka mpaka sasa hivi miaka. Lakini hapa katikati hapo umeona mambo yangu yamekuwa vizuri, nimekuja na nenepa nenepa, naona mzee unanifatafata nini nini. Kama una shida ya hela niambie nikupe hela. Sina shida ya hela wewe. Isipokuwa nina shida ya kuingia ndani, naomba niingie ndani bwana. Nakuitia mbwa. Sio niitie mbwa. Nakuitia polisi. Hata uite polisi. Oya, naomba niingie ndani kidogo. Takuchanjia. Hapa uingie. Adabu hiyo sitaki, naomba niingie ndani. Oya, sogea mlangoni niingie ndani. Unavunjia heshima sasa mzee. Ushavunjia heshima mpaka hapo. Toka mlangoni niingie ndani kwa nyumba ya kaka yangu. Bona ni force mzee, unanitakia nini mimi eh? Tunabishana eh? Kwa nini unanifuatafuta? Unanibishia eh? Mimi nataka uniue si ndo maana. Unanibishia eh? Unaona sasa unaanza mikwala yako bwana. Ah. Hapa uingie bwana. Hapisha niingie ndani. Utaki. Hapa uingie bwana mzee bwana. Singi. Ah. Singi ndani. Singi ndani kwa hiyo. Unafanya lolote bwana. Unafanya nini? Ah, umeniambia nifanye lolote. Umeniambia nifanye. Ah. Umeniambia nifanye lolote. Hii si ardhi mchanga upo hapa. Sasa shida iko wapi kuchukua mchanga hapa? Sogea bwana. Ah. Bwana unanikazia au sio? Bwana. Ah, mbwa iko wapi? Sio mbwa, sio upi mbwa mimi. Mbwa kija hawezi kuona kitu chochote hapa. Ah, kila unapomu tupa ndo unataka unao kuta. Tupata tu. Nitachukua. Big fish. Mimi na wangu wa kizungu. Na ndo maana nimesoma. Nakupata. Wewe unao kijijini eh? Nitakupata. Usinitishe. Sawa. Nakupinda wewe. Wewe jeuri. Wewe jeuri. Kama ukuzaliwa na marehemu mdogo wangu. Nimekupenda. Anaona kuja kwenye raha, kwenye shida mbona sijakuona? Nimekupenda huko tu. Sasa sikutafuti na sitaki mawasiliano na wewe mzee.
Safi. Safi kabisa. Danje. Danje. Safi. Mbona uondoke? Siondoki, wewe nenda tu. Mimi sihitaji mlinzi hapo bwana. Haya, mimi naondoka basi. Abaki wewe. Ila jua nimekupenda na nitakutafuta. Oya wewe ni mateso. Mateso, afadhali jana leo ndo masijui kesho. Bagala kwa kijiko, kiza maujiko. Sumba wanga hawaibi wa gizimu. Ehe, we bwana afadhali nimekuona. Ah, hii bahati ilioje, kweli mdei wa subu leo kapatikana. Ha, nipe hela yangu. Hela? Hela gani tunaudaiana, mbona sikufahamu ndugu yangu? Nakwambia nipe hela yangu, unifahamu mimi wewe? Wewe unanifahamu mimi? Wewe unifahamu bwana, mimi sijakopa kwa mtu yoyote. Unavyoniambia nikupe hela yako wakati hatufahamiani ni jambo la kustaajabisha hilo. Labda huyo unamfananisha na wewe nani? Aha. Nimeshakuelewa. Wewe utakuwa unanifananisha na pacha wangu. Anaitwa Isiaka Masharubu. Pacha wako? Ah. Wewe ni mzaliwa na pacha? Sisi tuko mapacha, tupo wawili. Kuna huyo mwenzangu ambaye sasa hivi ametangulia mbele za haki, amekufa kwa ajali ya gari. Na kutokana na ubize niliokuwa nao, sikupata hata bahati ya kwenda kumzika doto wangu. Mimi nilikuwa niko busy katika shughuli zangu za mambo yangu ya kozi na vitu vyangu vingine huko Sumbawanga. Kwa hiyo wewe umenifananisha na pacha wangu. Sumbawanga? Wewe Sumbawanga unakujua? Ndio nimetoka huko kuhitimu mafunzo yangu, nimerudi juzi Alhamisi. Aha. Kwa hiyo nawe vivyo mpevu, si ndio? Ah, tuonyeshane sasa. Ah, wewe bwana. Tuonyeshane, wewe umetoka Sumbawanga, tuonyeshane. Ah, sasa utanionyesha nini ambacho sijakiona katika dunia hii? Mimi hakuna kitu ambacho sikijui. Vitu vyote navijua, yani. Ukiujua ule, mimi naujua huu. Huu hapa, wewe mwenzangu unajua kipi? Tuonyeshane nione. Ah. Wewe unajifunza wapi? Wewe subiri mimi kuonyesha. Haya. Naona wewe hunijui vizuri. Kuna kitu? Hamna kitu. Hamna kitu? Eh. Unajua iko wapi? Iko wapi? Mkubwa, mdogo. Hiyo ni mambo ya zamani. Kuna watu walikuwa wanakaa Manzese darajani. Alafu kuna wengine walikuwa wanakaa pale Mburahati uwanja wa Kasuru. Alafu kuna wengine ulikuwa unawakuta pale Kigogo Mbuyuni round about kwa hapa pembeni. Alafu kuna wengine walikuwa wanakaa shule ya Uhuru Kariakoo na Mbagara Zakiem. Walikuwa wakijiita Liamba, Liamba, Liamfipa, Bwino. Ni mazingaombwe madogo madogo. Mimi kidume. Sio kidume. Sio kidume, yani nacheka umenikumbusha miaka mwaka 2000. Onyesha wewe sasa. Onyesha. Ai si. Kionyesho taita. Wewe mimi mchezo. Onyesha. Nikikuonyesha utaweza. Onyesha. Utaweza. Onyesha. Utaweza. Karibu sana yeye. Yaani mbwembwe kidogo umekimbia namna hiyo. Nilikwambia we ng'ombe hunijui. Hapo bado hapo. Sasa tulia nikuonyeshe ukenge kwa sababu umenichokoza mwenyewe. Ngoja nikuonyeshe udaruweshi. Ule unaye leo unamtokea mpaka usingizini. Oya, subiri. Bibi bwana, mbona uchungulie, kuna kitu gani? Mbona hamna kitu? Sasa mtamjana, tusana kirani. Nishakumbuka. Kumbe yeye bwana mazo alienda mbali. Sasa wewe unajifanya unaujua ule, kumbe huu hujui. Nikakwambia kabisa, michezo unayotaka kuniletea utachemka.
mbona niletea mambo ya mazingaombwe madogo madogo yale ya kijinga? Umeelewa bwana? Basi bwana, sisi ndio tushakuwa watu wazima. Tunijiani siri kama hivi basi. Tufanyaneje? Sasa watu wazima tunavyoishi tunatafutana. Tunakaa chini tunaeleweshana. Wewe ilitakiwa utulie nikufundishe. Hivi vitu tunavyo. Yaani katika uchawi wangu wa kitoto ule ndio wa mwisho, yani ule ndio nimetoa credit 0. Ule. Eh? Sije kuonyesha michezo pale. Una vile ulivyokuwa hivi ule naye wa kitoto. Ah, sasa ule sio bwana nimetoa mtoto pale ule wa kitoto. Mimi na vitu vinatisha. Mimi nina watu Tanzania tuko wawili, tuko na mimi na mwenzangu yuko Yanga kule. Anasema ana watu, ana watu. Wale watu na mimi pia ninao. Na watu wanatisha. Kwa hiyo next time lazima uwe na adabu. Ukiona mtu ana vitu vyake usimjaribu. Sawa bwana. Wewe unaitwa nani? Mimi nimekupenda wewe. Unaitwa nani? Mimi bwana naitwa Marimba. Marimba. Mm-hmm. Oho. Basa kwa lolote lile utakalohitaji msaada kutoka kwangu, follow me back. Nitakufundisha vitu vidogo vidogo. Haya. Sawa bwana. Mimi nashukuru. Ah, asante bwana. Tazidi kuona. Haya bwana. Ah, wewe kidogo. Kapumzike bwana. Haya. Kapumzike bwana. Mambo ya wizi unatiatia mdomo, unajifanya una uwezo ukenge, umeonyesha kidogo Freemason, unapiga piga kelele bwana. Ah, ngombe hujui. Ah, sio ukiwa mchawi raha. Usimkaptukie tena ukitandani nimgeuze mke wangu. Afadhali jana leo ndo masijui kesho. Bagala kwa kijiko, kizama ujiko.